utukufu wa Bwana. Basi tunafika muda wetu mzuri ambapo tunaenda kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Mnajua ya kwamba leo tuko na meza ya Bwana. Acha tukaribishe mhubiri. Na mhubiri wetu atakapokaribia kwenye madhabahu, tupige makofi mazuri sana kwa Bwana. Karibu mninaji wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Nimemshukuru Mungu maana naona wana wa Mungu nyuso zao zinameremeta. Amen. Kwa Yesu hakuna mtu ambaye aliye na sura mbaya. Wote wana sura nzuri tu. Amen. Maana Mungu ana makusudi ya kukuumba jinsi ulivyo. Na ndio maana mimi nafurahia sura yako ninapoiona. Na kwa kuongeza mafuta jinsi umeokoka, yani umezidisha. Amen. Wewe ni mrembo, wewe ni mzuri sana. Na Mungu akubariki sana kwa kupokea wokovu. Amen. Nimetanguliza kumwambia kusema ya kwamba namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana kunipa tena fursa ya kusimama mbele zenu. Maana sio jambo la kawaida. Mara nyingi nasema ya kwamba wengi wanatamani nafasi hii lakini hawaipati. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nawashukuru wachungaji na komite yake yote ambao wamekubali leo nisimame ili tuweze tukumbushana kuhusu maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru pia mtumishi aliyeombea neno hili. Mungu ambariki zaidi. Amen. Leo kuna jambo ambalo tutakwenda kujifunza. Sio jambo geni sana. Kwa sababu Mungu alivyotupatishia kibali cha wokovu alijua kwa nini. Na wewe uliposikia neno ukakubali neno, ndio maana uko hapa. Sasa lazima tuimizane ili tufike kuona mwisho wa dahari. Haleluya. Neno letu la siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu kutembea na Mungu. Haleluya. Ninaposema neno kutembea na Mungu, yaani ina maana kwamba kuna kutembea kwingine ambako sio kwa Mungu. Mtu anaposema ya kwamba anatembea na mtu fulani, yaani inamaanisha ya kwamba kuna limit ya wewe kutembea na yule mtu. Maana watu wengine watakapokuja kukuuliza ya kwamba wewe unatembea na mtu fulani, atakwambia hapana. Mimi sitembei na huyo, natembea na yule. Lakini sisi kama Wakristo inabidi tufundishane namna na jinsi ambavyo tunaweza tukafanya na faida ambazo tukaweza tukawe nazo kwa ajili ya kutembea na Mungu. Haleluya. Na katika neno ili kutembea na Mungu kuna mambo mawili tu ambayo tutakwenda kuyasema, lakini tutakiingilia kwa ndani. Cha kwanza ni kutembea na Mungu namna yake nini? Kutembea na Mungu namna yake nini? Na cha pili na tutaipata faida ya kutembea na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kutembea na Mungu ni mtu kutembea kulingana na injili ambayo tuliopewa, ama kutembea na Mungu ni kulingana na wokovu tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kutembea na Mungu ni kutimiza maagizo
kutimiza mapenzi ya Mungu. Tusome katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28. Tunasoma kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza mstari wake wa 27 hadi 28. Hadi 28. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema, kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli karibu na kufa. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Wafilipi kwa sababu nilikuwa nimechanganya. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28 nasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja mkishindania imani ya injili. 28 na mwisho, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote, kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mienendo yenu iwe mienendo ipasayo injili. Amen. Amen. Kitabu hiki ndicho mahali ambacho kimeanza kutuambia namna gani ama mwanzo gani ambayo tunapaswa kufanye kwa ajili ya kutembea na Mungu. Na mmekuja kuona katika kitabu hiki cha Wafilipi kimetamka wazi ya kwamba tuenende kama ipasavyo injili. Na mimi nimewaambia ya kwamba kumtembea na Mungu ni kuyafanya matendo yake. Ndipo utakwenda kudhihirisha mwenendo wa kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kutembea na Mungu kuna vipengele vingi sana ambavyo vitakwenda kutukamilisha kuonekana ya kwamba ni kweli tunatembea na Mungu. Wewe mwenyewe tu kwa nafasi yako ambayo unayoishi utakwenda kujua namna hii ambayo ninayoitembea, ninavyoishi mimi kama mwanadamu, mimi kama mtu ambaye niliyookoka, kwa mwenendo huu ambao ninayoendana nao sitembei na Mungu. Lakini unapokuwa mtu ambaye unadhihirisha kila kitu ambacho Mungu anachokitaka, hapo ndio mwanzo wa kuona wewe mwenyewe kujua kwamba hivi natembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea ni tofauti sana katika haya mambo mawili ambayo niliyotangulia kusema ya kwamba unaweza ukatembea na watu tofauti. Unaweza ukawe na marafiki. Marafiki wanaweza wakakufanya wewe kuwa mtu ambaye unaweza ukakamilishe kile unachokihitaji. Na marafiki pia wanaweza wakakufanya uweze kulose kile unachokihitaji. Kwa hiyo mwenendo wetu kama Wakristo ndio unaokamilisha sisi ili tuweze kuitwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio maana kitabu cha Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
amekuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, kwa sababu anajua ya kwamba unapotembea ndani ya watu walio haki, kuna uwezekano wa adui kugeuza na wewe kuenenda tofauti na injili. Amen? Amen. Kwa hiyo mazingira tunayokwenda kuishi kama Wakristo yanaweza yakatufanya tupotee kulingana na adui anapoendelea kutumikisha wale watu walio karibu na sisi, ama tunaweza tukafaulu kutembea kulingana na injili, kulingana na wale watu ambao labda Mungu naye ataweza kuwatumikisha ili tuweze tukawe pamoja kwa ajili ya kukamilisha injili. Hapo ndipo tutakwenda kukamilisha kusema ya kwamba kitabu chetu cha Wafilipi ambacho tumekuja kukisoma hapa kimekwenda kutushauri, kwa sababu na sisi pia jinsi tutakavyochagua watu walio karibu na sisi na tutakapo enenda nao kama jinsi Mungu anavyotuamuru, mwenendo wetu ulingane uenende kulingana na injili ya Kristo, hapo moja kwa moja tutakuwa tumekamilisha mambo ambayo yanaendana na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa katika hali hii kutembea na Mungu, watu wengi ufikiri kwamba kuwa na madaraka fulani inawezekana, ama kuwa mwimbaji, ama kuwa mtu anayeenda kanisani mara kwa mara, ndio anafikiria kwamba mimi nimeokoka, nampenda Mungu na Mungu ananipenda, kwa hiyo natembea na Mungu. La sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kutembea na Mungu sio kusema ya kwamba mimi kwa sababu nasimama hapa ndio ionekane wazi ya kwamba mimi natembea na Mungu. Sivyo. Kutembea na Mungu sio kwa sababu umetoa nafasi ya kutoka nyumbani kuja hapa ndio uonekane ya kwamba wewe unatembea na Mungu. Sivyo. Kutembea na Mungu sio kwa sababu wewe ni mwimbaji ama wewe unaonekana kwenye matelevisheni ya kwamba uonekane ya kwamba wewe ndio useme ya kwamba mimi natembea na nani, na Mungu. La sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bali kutembea na Mungu ni kuishi maisha ya Mungu mwenyewe anavyotaka. Na jambo ambalo naweza nikaseme ni kwamba unapotembea na Mungu kulingana na injili mpasayo Kristo, ndipo sasa Mungu atakwenda kukupa kazi. Haleluya. Sasa hii kazi tunayoifanya sasa, kazi ya uimbaji, kazi ya uinjilisti, huduma zozote tunazofanya mahali hapa, ni kazi ambayo sasa tumepewa na Mungu tuifanye ili tutangaze neno lake. Maana kuna watu wengi ambao wanatangaza neno la Mungu lakini hawatembei na Mungu. Na ndio maana utakuta kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wake wa 14. Ndugu unaweza kusoma hapo. Mchungaji soma Yeremia 14 mstari wake wa 14. Tunasoma kitabu cha Yeremia 14 mstari wake wa 14 inasema. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa mahono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na adaa ya mioyo yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo inaonekana wazi ya kwamba hata wale wanaofanya kazi ya unabii, kuna watu ambao
wanafanya mambo yao ya kimwili tu. Aleluya. Kumbe katika andiko hili inaonyesha ya kwamba kuna watu ambao anaweza akasimama akatangaza kila mahali, akahubiri, akafanya kazi yoyote anayotaka, lakini kumbe Mungu anamwona ya kwamba anafanya ubatili. Hiyo inataka kumaanisha na kudhihirisha kwamba unaweza ukafanya kazi na kumbe hautembei na Mungu. Na leo lazima tujifunze namna ya kutembea na Mungu kama Wakristo. Amen. Kazia na kitabu cha Luka, na mwingine anaweza kusoma kitabu cha Mathayo. Tunasoma Luka sura ya 13 mstari wa 26. Tunasoma kitabu cha Luka 13 mstari wa 16 hadi 10 hadi 27, sorry. 13:26 hadi 27. 13:26 hadi 27. Yeah. Tunasoma tena kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Acha tusome. Ndipo mtakapo anza kusema, tulikula na kunywa mbele yao. Nawe ulifundisha katika njia zetu. 27 na mwisho. Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote ambao wanaofanya utuma pasipo kutembea na Mungu, Mungu atawaambia ondokeni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa mtu unapojua ya kwamba Mungu unaweza ukafanya huduma bila kutembea na Mungu, Mungu atakwambia ondoka, kwa sababu unafanya vitu vilivyo tofauti na injili. Hapo hatutalaumiana, kwa sababu injili unaambiwa lakini hauitembei kulingana na mwenendo wa injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukazie kwenye pointi hii na kitabu cha Mathayo sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 22. Tunasoma kitabu cha injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 22. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, atukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maneno ambayo siku ya mwisho, wewe unayefanya kazi ya Mungu bila kujua ama bila kujiuliza namna gani unatembea na Mungu, ndiyo maneno ambayo utakayosema wakati wenzako wanaona mbingu na wewe unabaki. Ndiyo utaanza kumuuliza Mungu kwamba nilikuwa mwimbaji sana mimi Mungu, mbona nilifanya hiki na kile na wengi waliokoka kwa ajili yangu? Yaani namaanisha ya kwamba wewe utageuka kuwa daraja tu. Watu wengi wanapita wanaliacha lipo pale, lakini na wanaenda mahali wanakokwenda. Leo hii neno hili nataka lianguke ndani ya kanisa hili letu, kusema ya kwamba naomba tutembee na Mungu. Tusitegemee ya kwamba sisi tuna huduma ndio tuone ya kwamba tumefika mwisho. Hapana. Tujikaze kutembea na Mungu. Jana kwenye maombi tulifundisha kwa kidogo tu
Wale ambao hawakufika walipitwa kabisa. Amen. Amen. Tulifundisha tu kidogo, tukasema ya kwamba kile kitu ambacho ulicho nacho, hicho ndicho sadaka ambayo unastahili utolee Mungu kama siku sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokwenda kumtolea Mungu sadaka kwa kile ulicho nacho, kwa roho mkunjofu, Mungu naye atakwenda kukubali kile ulicho nacho. Ukisoma historia ya Kain na Abel, utakwenda kuona jinsi Mungu kwa nini alikubali sadaka ya huyu akakataa ya yule. Ni kwa sababu yule alitoa kwa moyo mkunjufu. Na hata kazi ambayo ulio nayo, huduma ambayo ulio nayo, itoe kwa uthabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisha sasa kuanza pointi ya kwanza, unaweza ukaniuliza sasa, mimi sijaelewa kutembea na Mungu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwanza kuna wengine wanaweza wakauliza ya kwamba sasa mwalimu umesema ya kwamba kama unataka mimi nitembee na Mungu nifanye nini? Kwanza, one, mweke Mungu kuwa rafiki wako wa karibu. Amen. Hallelujah. Amen. Mweke Mungu kuwa rafiki yako wa karibu sana. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 13 hadi 17. Hallelujah. Amen. Tunasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 15 mstari wake wa 15 mstari wa 13 hadi 17. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Inasema hakuna aliye na upendo mwingine kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake. Sawa. Tunarudia Yohana sura 15:13 hadi 17. Ya huko sawa baba, mimi ndio nilikuwa nikosea. Inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. 14. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyo yasikia kwa baba yangu nimewaarifu. 16. Si ninyi mlio nichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo baba kwa jina langu awapeni. 17 na mwisho. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sio jambo la kawaida mtu kumpenda rafiki yake ya namna hii. Na Biblia hapa linasema ya kwamba Yesu anasema mimi siwaiti tena watumwa, bali mmekuwa rafiki zangu mimi. Amen. Amen. Mmekuwa rafiki zake kwa sababu mnaenenda
kulingana na injili na mnatembea kulingana na matendo ya Mungu. Lakini mnaponenda tofauti na injili, nini si rafiki zake? Na rafiki ya mtu ni mtu ambaye anemtegemea, anaweza akamke muda wowote kwenda kumuokoa anapokuwa na shida. Anaweza akajitoa kwa kila chochote kwa sababu amemhesabu ya kwamba ni rafiki. Wengine wanasema kwamba rafiki anashinda ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa sisi tunapomweka Yesu, tunapomweka Mungu kuwa rafiki wetu sisi, atatufanikisha kwa kila jambo na kila shughuli zozote tunazozihitaji. Na atatuona ya kwamba kweli sisi tunatembea na yeye. Maana kama mimi hapa leo, watu waniulize ya kwamba huyu ndugu Darius yuko wapi? Tumemtafuta siku zote hizi hatumpati. Wengi wataanza kwanza kupigia mtu mmoja aliye hapa simu ili mnipate. Ni yule ambaye mnayemjua kwamba tunapompata mzaliwa tumempata nani? Kwa sababu mnajua ya kwamba wale ndio watu wanaotembea pamoja na mzaliwa. Hawezi kukosa Bakari anataka nini, na Bakari hawezi kukosa mzaliwa, hawezi kukosa kujua mzaliwa yuko wapi. Na unapomweka Mungu kuwa rafiki yake, unapomweka Mungu kuwa rafiki yako, hiyo ni alama tosha ya kuonekana ya kwamba wewe unatembea na Mungu, kwa sababu hautafanya kilicho kinyume na Mungu mwenyewe. Haleluya. Amen. Amen. Maana mtu unapomweka kuwa rafiki yako, hauwezi ukaacha aende mwenyewe. Akikosea utamshauri. Leo Mungu anataka atembee na sisi. Ametuhesabu sisi kuwa marafiki zake. Ametuamuru ya kwamba tuweze kupendana. Ili tunapoendelea kupendana na kutembea pamoja na Mungu mwenyewe, hapo ndio injili inayotakikana hapa chini ya jua. Haleluya. Amen. Kitu ya pili, ni lazima tunapotaka kutembea na Mungu tutembee kulingana na kanuni za Mungu mwenyewe. Amen. Kutembea na kanuni ya Mungu ni kutimiza sheria, kutimiza maagizo, kutimiza amri zote Mungu aliyotupa sisi kama Wakristo. Soma Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Tunasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 14 mstari wa 21. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko haya tunayoyasoma jamani, mimi nataka nikushauri tu kitu kimoja. Unapoona mtumishi yoyote anaposimama hapa kulihubiri injili, nenda nyumbani ukajaribu kulitafakari maandiko, jaribu kujifunza tena upya, utapata kitu. Lakini unapokwenda tu na kuliacha kwa sababu tumetoka kanisani, sio vizuri. Inasema ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda na kudhihirisha kwake. Na kujidhihirisha kwake. Yaani unapotembea
kulingana na kanuni za Mungu. Hata Mungu naye atadhihirika katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Haleluya. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapokwenda kulingana na kuishi kwa kanuni za Mungu, Mungu naye atajidhihirisha katika maisha yako. Chochote unachokitaka, Mungu atakwenda kudhihirika. Na hiyo unapomfurahisha Mungu, hiyo ndiyo injili. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya tatu ni kumfurahisha Mungu kwa lolote lile. Kuna wimbo ambao Rose Muhando aliimba kwamba Mungu anacheka. Kuna mtumishi mmoja akaniuliza, kwani Mungu anachekaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilimwambia Mungu anafurahi. Na unajua mtu anapofurahi lazima tu utamuona tu mdomoni ya kwamba huyo mtu anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na furaha kwa ajili ya maisha yako ya kiroho unayoijua wewe ya kumpendeza Mungu, Mungu atafurahi. Na ni lazima tuishi kwa kumfurahisha Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Tunasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Tunasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Acha tusome. Naye alinipeleka yu pamoja nami. Hakuniacha peke yangu kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu kwa sababu nafanya mambo yampendezayo hata kuacha kama. Na mambo yampendezayo ni yale mambo ambayo Mungu yanamfurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo tujitahidi sana wa Kristo kumpendeza Mungu, ili Mungu na yeye atujibu. Amen. Amen. Pointi ya nne, kufurahia kuishi maisha ya kiroho. Soma wa Galatia sura ya 5 mstari wa 16. Kuna siku labda tunaweza tukaulize ya kwamba kuna nini? Kuna mtu mmoja ambaye aliniambia ya kwamba yeye hawezi enda kanisani hata siku moja. Amen. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, mimi niliyeuliza mke wangu ya kwamba wewe unayeenda kanisani kila wakati umefundishwa nini? Akasema, nimeona yule mtoto anajua kupiga gitaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuuliza, ndilo neno ambalo uliofunzwa? Mpaka akasema, kumbe huko hawafundishaji chochote, wengi wanaenda tu kuona gitaa. Lakini neno la Mungu tunalofundishwa ndilo jambo tunaloliweka, tunapoliweka linaleta matunda na kuleta injili hata kwa wengine huko wasiomjua Mungu. Soma ndugu kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi 17. Tunasoma kitabu cha Galatia 16 5 16 17. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17 na mwisho. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya nayotaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.